Liz ya leo au hadithi ya leo tunakwenda kujifunza kuhusu maisha ya mtumishi wa Mungu au nabii wa Mungu Musa. Musa, tukirudi katika vitabu vya historia, vinakwenda kutusimulia kwamba Musa ni mtoto ambaye aliweza kuzaliwa wakati mgumu. Na tukirudi kabisa kipindi Yusufu ameuzwa Misri kule, baada ya Yusufu kuwa Misri, baada ya kuweza kumtabiria mfalme wa Misri ya kwamba Israeli watakuwa unadi katika ulimwenguni pote patakuwa na miaka 7 ya njaa na miaka mingine 7 ya vyakula, ndugu zake na Yusufu walikwenda kununua vyakula kule Misri. Na baada ya wenyewe kufika kule Misri kwa niaba ya kuweza kununua vyakula hivyo, pia wali hawakuweza kumtambua, lakini Yusufu, kama jinsi maandiko yanavyotusimulia kwamba Yusufu aliweza kuwatambua kaka zake. Na baada ya wenyewe kuweza ya wenyewe kuweza kutokuweza kumtambua ndugu yao, basi ndugu yao alikuwepo na mitego kaza wa kaza aliyokwenda kuwateka kaka zake aweze kuona ya kwamba kama wataweza kumtambua, lakini hawakuweza kumtambua kama jinsi maandiko yanavyoweza kutuhimiza katika vitabu vyetu vya Biblia na katika vitabu vyetu vya historia. Lakini baada ya Yakobo kuweza kuhamia kule, basi Israeli walizidi kuishi huko Misri. Na baada ya kufa kwake Yusufu, Israeli walizidi kuendelea katika magumu sana. Walivyoendelea kuwa katika magumu, basi siku moja Farao akawa ametoa amri ya kwamba katika nchi ya Misri pasiwe na mtu atakayemzaa mtoto mwanaume. Na endapo kama kutakuwa mtu atakayeweza kumzaa mtoto mwanaume, inambidi mtoto huyo aweze kuuawa. Na Mlawi mmoja akawa amechukua ujauzito, na huyo ndiye mama yake na Musa. Mlawi huyo alipochukua ujauzito akawa amejifungua mtoto mwanaume ambaye ndiye Musa. Na baada ya kuweza kujifungua mtoto mwanaume huyo, ilikuwepo changamoto, maana katika Farao alikuwa ametoa amri ya kwamba pasiwe mtu kuweza kujifungua kuweza kuzaa mtoto mwanaume, na tayari Musa amezaliwa. Sasa swali ni kwako na kwangu, je, kisa hicho kilipitikanaje au historia hilo liliwezekanaje na liliendelea aje? Baada ya Musa kuweza kuzaliwa, iliweza kuwa mama yake mzazi wa Musa aliweza kumhifadhi Musa nyumbani muda wa siku za kuweza kutosha, akawa ameficha humo ndani kabisa ili mtu yeyote asiweze kujua ya kwamba ameweza kujifungua mtoto mwanaume. Na lakini mtoto alipozidi kuwa muda wa miezi mitatu, maana wazazi wengi tunafahamu ya kwamba mtoto anapofikia umri huo, hata kulia kwake sauti inakuwa imekomaa. Hata anapokuwa akilia hapa, watu wengine walio katika nyumba nyingine lazima wataweza kusikia kwamba humo ndani mna mtoto analia. Na mama yake akawa ameona ya kwamba imekuwa changamoto kuona ya kwamba mtoto anaweza akakuzwa kwa mazingira hayo magumu. Basi kama jinsi historia letu linakwenda kutuhimiza katika vitabu vya historia, vinasema ya kwamba kaka yake na Musa alijulikana kuwa ni Haruni. Haruni ndiye kaka yake na Musa. Na dada yake na Musa anajulikana kwa jina la Miriam. Huyo ndiye dada yake na Musa, kama jinsi vitabu vya historia vinavyotusimulia au vinavyokwenda kutuhadisia. Na baada ya mama yake na Musa kuweza kupitia wakati huo mgumu hivyo, kitu gani ambacho alichoweza kukifanya mama yake na Musa? Mama yake na Musa, ilikuwa wakati mgumu, maana amejifungua mtoto, na watu wote kama jinsi tunavyojua na wazazi ya kwamba mtu anapokuwa amejifungua mtoto alafu apewe masharti hayo magumu, ilimbidi mama yake na Musa aweze kutafuta namna gani atakavyoweza kufanya, maana ulikuwa ni wakati mgumu kwake kama vile mzazi, na tayari mtoto huyo ameshajifungua na ajue kitu gani atakachoweza kukifanya. Na baada ya yeye kuweza kuishiwa, ilibidi achukue mtoto akampeleke kwenye mtoni. Na alipompeleka kule kwenye mtoni, alikuwa amejelekeza na dada yake na Musa, Miriam. Alikuwa yuko katika msafara huo pamoja na mamake. Na alipofika pale kwenye mtoni,
mtoni. Ilibidi amchukue mtoto ule alafu akamdumbukiza katika mtoni akiwa amemwekea kapo. Naweza tukaita kapo, alikuwa ameiandaa vizuri, mazingira mazuri, na akawa amemchukua mtoto ule akawa amemwacha nafasi ile. Basi binti wa Farao, ambaye Farao kipindi hicho alikuwa ni kiongozi wa Misri, na Farao alikuwa mkatili sana, hata vitabu vya historia vinasimulia kwamba Farao ilifikia kipindi alikuwa hata kizini na watoto wake. Tunaona huo ni unyama ambao ulikuwa limepitilizia kiasi, unafikia hadi kuzini na watoto wako. Hilo ni jambo la kusema Mungu atuhurumie sana wanadamu. Na baada ya mama yake na Musa kuweza kumwacha mtoto kule kwenye bahari ile, wote tunajua ya kwamba damu ni nzito kuliko maji. Dada yake na Musa, kama vile Miriamu, ilikuwa wakati mgumu ya kwamba yeye aache kaka yake nafasi ile ili akajishughulishe na shughuli nyingine kule nyumbani. Ilimbidi dada yake aliweza kukaa nafasi ile ile moja, hakuweza kutikisika. Basi binti wa Farao alipokuja asubuhi na vijakazi wake ili aje aoge pale, akawa anasikia kulia kwa mtoto, mtoto analia kwa umbali. Na alipoweza kusikia kulia kwa mtoto huyo, aliweza kufadhaika, akawa amejiuliza kwamba huyu mtoto analia, analia nini na yupo wapi na yupo katika mazingira gani mtoto huyu ambaye namsikia analia. Basi alichokifanya binti Farao, aliweza kuagiza wajakazi wake waweze kusogea pale, wajue ya kwamba kuna nini ambacho kinaendelea au kuna hali gani ambayo inaendelea. Basi alipoweza kurudi yule mjakazi wa Musa akamwambia kwamba pale, yule mjakazi wa binti Farao akamwambia kwamba pale kuna mtoto na mtoto ule bado ni mchanga, tujue kwamba tufanye kitu gani. Basi ilimbidi binti Farao awaagize kwamba nendeni mkamchukue mtoto huyo ili tujue namna gani tutakavyoweza kufanya mazingira haya. Basi ilibidi walivyokwenda wakaenda kuchukua mtoto, wakamsogeza pale mbele za binti Farao. Binti Farao akasema kwamba ndio mtoto huyu, kitu ambacho tunatakiwa tufanye, inatakiwa tuweze kumpeleka, na mtoto huyu ni lazima akuzwe katika nyumba ya Farao. Lakini walipokuwa wakizungumza, Miriamu akawa amejitokeza kama vile dada yake na Musa, akamwambia kwamba namjua mtu ambaye anaweza akamnyonyesha mtoto huyo na akaweza kuwa katika mazingira magumu. Lakini aliweza kuwa mtu ambaye ameficha siri. Wakati mwingine naomba watumishi wa Mungu, mnakuwa watu wenye kuficha siri za watu wengine, hiyo inasaidia sana. Maana tujiulize kwanza swali, yawezekana ule Miriamu angeweza kuongea kwamba hapana, huyo aliyekwenda kumzaa mtoto huyo ni mama yangu? Katika akili na katika mawazo yetu tungeweza kufikiri labda yule binti Farao angeenda kumsitaki na kuweza kwenda kumchongea kwamba sikia namna gani jinsi mambo yanavyoendeka. Lakini Miriamu hakuweza kuongea jambo lolote kama vile dada yake na Musa, aliweza kuficha siri. Na kipindi kingine watu wa Mungu wanaomba wao watu wenye kuficha siri za watu wengine. Basi binti Farao akawa amemuuliza ya kwamba unajua nani ambaye anaweza akamnyonyesha mtoto huyu na huyu mtoto akaweza kuwa, maana tunahitaji mtu atakayeweza kumkuza mtoto huyu, lakini na mtu huyo tutaweza kumlipa kama jinsi Mungu atakavyoweza kutuwezesha. Basi alichokifanya kama vile mtumishi wa Mungu, Miriamu akasema kwamba namjua mtu mmoja ambaye anaweza kumnyonyesha mtoto huyu na mtoto huyu ataweza kukua katika mazingira mazuri kama jinsi Mungu atakavyoweza kuwezesha. Ikabidi Miriamu akamwambia mama yake mzazi, mama yake na Miriamu na mama yake pia na Musa, ya kwamba wanakuhitaji ya kwamba wakulipe ili ya kwamba umnyonyeshe mtoto huyu hadi atakapoweza kuwa. Na Musa akawa amekuzwa katika nyumba ya Farao kama vile mfalme wa Misri. Lakini tunakumbuka sana historia la Musa, tunalikumbuka katika vitu vitatu vikubwa sana. Vitu vitatu vikubwa, au tunaweza tukazungumzia vitu viwili vikubwa ambavyo tunavikumbuka sana kupitia Musa. Kisa cha kwanza ambacho tunamkumbukia Musa, baada ya Musa kuishi Misri, baada jinsi siku zilivyozidi kwenda, Musa siku moja akawa ameona watu wawili wakawa wanagombana
alipokuwa akigombana na watu, Musa akawa ameingia katikati yao, akaona mtu mmoja wa Misri anapiga Mwebrania. Musa akawa ameingia katika upande wa Mwebrania, wakawa wamemua ule Misri. Siku nyingine akaona watu wengine wakawa wanagombana. Musa akawa anataka aweze kuingia katika gomvi hilo ili awe katikati au muamuzi. Lakini alipotaka kuwa na jaribu kuwashawishi watu wao, hawakuweza kumsikiliza, wakamwambia kwamba unataka utuue kama jinsi ulivyomuua Misri ule. Na Musa kama vile mwanadamu akawa amesikia uoga moyoni mwake, akawa amefadhaika ya kwamba hao watu, na maana walifahamu kisa nilichoweza kukifanya, na kufuatana na hivyo Musa akawa ametetemeka rohoni mwake, pakawa pameingia uoga. Ikambidi Musa akimbie, na alipokimbia Musa alikimbilia katika mji wa Midian. Huko ndiko Musa alipokwenda kukimbilia. Na tumesema kwamba tunamkumbukia katika vitu viwili. Na kisa kingine ambacho tunachokwenda kumkumbuka Musa ni kisa ambacho Musa alipokuwa huko Midian akawa amekutana na kina Mungu katika kichaka. Akaambiwa kwamba arudi katika nchi ya Misri ili akaende kuwakomboa wana wa Israeli, ili wakamtumikie Mungu na wakamtolee Mungu sadaka zao kama jinsi Mungu alivyokuwa amewaahidi. Na Musa, kama jinsi tunavyozungumzia katika vitabu vya historia, namna gani vinavyoweza kutusimulia, Mungu alikuwa mtu mwenye kumuonya Musa kila wakati. Anapokuwa akimkosea Mungu, Musa alikuwa mtu mwenye kutii sauti ya Mungu. Na Musa alipokuwa amekimbilia kwa Midian, alipokuwa yupo katika kisima cha maji, palikuja wabinti wa Midian. Walipokuwa wamekuja hao wabinti, walipofika pale katika eneo ambako Musa alikuwa amekaa, wakawa wameogopa kwa sababu siku hizo walikuwa wametoa amri ya kwamba wanawake wasikwende kuchota maji peke yao. Na wanawake hao walikuwa wameingiwa na uoga, maana hiyo ilikuwa ni amri ambayo ilikuwa imetolewa. Sasa hao wanawake, Musa akawa amewasaidia kuweza kuteka hayo maji. Na walipokuwa wakiteka hayo maji, Musa akawasaidia kuteka hayo maji. Na baada ya mwenyewe kuweza kuwasaidia kuteka hayo maji, waliweza kushangaa, maana kuona ya kwamba mtu ameweza kuwasaidia kuweza kuteka hayo maji. Musa, baada ya kuweza kuwasaidia hao watu, hao mabinti wa mfalme wa Midian, hao mabinti waliporudi nyumbani, baba yao waliweza kuwauliza, mbona leo hamkuweza kukaa? Kitu gani kilichotuma mmekuwa haraka kwa muda huu mchache tu? Mmeweza kuwa mmerudi kwa uharaka? Wakasema ya kwamba tulikutana na kijana Mwebrania ambaye alikwenda kutusaidia kuweza kuteka maji. Endapo ukisoma hata katika maandiko matakatifu, ukianza katika kitabu cha Kutoka pale kwenye sura ya pili na kuendelea kushuka, ukisoma jina sura ya tatu inazungumza, ndipo binti wakawa wanamwambia baba yao mzazi ya kwamba sisi tulikutana na kijana ambaye alikwenda kutusaidia kufanya hivi vyote vitu, na tusingeliweza peke yetu, lakini kijana huyo amekuwa msaada kwetu, amekuwa mtu ambaye ameweza kutusaidia, amekuwa mtu ambaye ameweza kutuwezesha, na ndiyo kwa maana sisi tukafikia katika hatua hii ya kuweza kufikia kuchota maji kwa uharaka na kufika nyumbani kwa uharaka pia. Basi mfalme wa Midiani akawa ameuliza binti zake ya kwamba, sasa huyo mtu mmemwacha wapi? Mtu ambaye amewasaidia, ambaye ameonyesha ukarimu wa aina hiyo ya juu. Basi binti yao akawa amemjibu mzazi yao kwamba, sisi tumemwacha pale mahali ambapo tumemkuta katika kisima hicho hicho ndipo tulipomwacha. Baba yao akasema ya kwamba, hapana, haiwezekani, inabidi mkamwite ili ya kwamba haji, na atakapokuja sisi tuweze kukaa naye hapa nyumbani. Basi Musa alipofika wakaenda kumwita kule ambako mahali alikuwa amekaa, na wakamwambia kwamba, sisi kama tumekuja, tumeagizwa ya kwamba tuje tukuite ili twende tukakae pamoja. Na Musa hakuweza kukataa wito wa hao watu ambao walikuwa wamekuja kumwita.
ili Musa aweze kuwasikiliza, na Musa akawa ameungana nao katika msafara huo. Baada ya Musa kuweza kuungana nao katika msafara huo, Musa aliweza kuungana nao. Alipofika kule akawa ametii huto wito wa baba yake mkwe, na akamwambia akwambe chakula hicho uweze kutumia, na basi wakazidi kuishi na Musa huko. Ikabidi wakampa Musa ali mwanamke wa kuweza kuoa. Musa akapata mke katika nyumba ya mfalme wa Midian. Musa alipopata umri wa miaka 40, alijua hakika ya kwamba Mungu alimchagua ili awaokoe watu wa Israeli kutoka Misri. Lakini alipomua Misri yule, Musa alikuwa ni mtu ambaye alipata changamoto, maana aliweza kumua mtu wakati mgumu na mfalme Farao, kama vile mfalme wa Misri, kama vile mfalme ambaye alikuwa ametoa sheria kali hizo, na zilikuwa zimebidi ya kwamba Musa aweze kuuawa kwa wakati huo, kufuatana na kisa hicho alichoweza kukifanya. Haiwezekani Musa aweze kuua mtu wa Misri katika nchi ya Misri. Ilikuwa imelazimika kwamba Musa aweze kuuawa, lakini Musa akawa amekimbia ili asiweze kuuawa katika nchi ya Misri. Katika nchi ya Midiani, Musa huko aliishi au aliweza kuwa mtu ambaye alijulikana sana, ambaye aliweza kuishi na shemeji yake ambaye alijulikana kwa jina la Yerto. Na huyo Yerto ndiye alikuwa mtu mwenye zile kondoo ambazo Musa alikuwa amekwenda kuzilisha kule malishoni, ambapo Musa aliweza kukutanana na sauti ya Mungu katika, hata ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya kwanza na kuendelea kushuka utaweza kupata historia yote hilo. Na Musa huko Midiani, Musa aliishi muda wa miaka 40 alipokuwa akiishi huko Midiani. Na mateso ya wana wa Israeli yalizidi kuendelea, ndipo Mungu akakumbuka agano alilofanya na Abraham na Isaka na Yakobo, ya kwamba awakomboe wana wa Israeli. Hata ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura yake ya pili na mstari wa 23 na kuendelea kushuka utapata maneno yote haya ambayo tunakwenda kuyazungumza hapa. Kitabu cha Kutoka kinaweza kutuonesha namna gani wana wa Israeli walivyo kwenda kuingia katika hizo njia. Waisraeli wengi walikuwa wamekata tamaa baada ya kuona mateso makali. Kwa hiyo Musa ilimpasa kujielekeza katika hatari yoyote ili aweze kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, maana walikuwa katika wakati mgumu. Na Mungu hakuweza kusahau agano ambalo alilokwenda kulifanya na Abrahamu, ya kwamba wazao wake watautumikia taifa zingine. Na Musa kama vile mtu ambaye alikuwa na kuchaguliwa na Mungu, au ni mtu ambaye alikuwa na kutumwa na Mungu, ilibidi aweze kusikiliza sauti ya Mungu namna gani itakavyoweza kumuongoza. Na ndio kwa maana nimesema ya kwamba siku ya leo simulizi tunakwenda kujifunza kuhusu habari za Musa, ambaye Musa tunakwenda kumjua katika njia nyingi ambazo alizokuwa nazo na ambazo alizokwenda kuzifanya. Kwa hiyo nitakusii sana uendelee kumfuata vizuri kwa umakini kuhusiana na historia hizi za Musa ambazo tunazokwenda kuzizungumzia. Na baada ya Musa, ya Mungu kuweza kumwita Musa, Musa aliweza kuwa mtu ambaye aliweza kufadhaika sana, maana alishituka, alikuwa ni mshtuko kipindi hicho analisha mifugo ya shemeji yake Yetro huko jangwani. Na akiwa analisha hizo mifugo alisikia sauti inatoka na moto huko nyuma yake unawaka sana kwa kasi. Akawa ameshtuka, akasema hacha nigeuke ni nione ya kwamba haya maono ambayo nakwenda kuyasikia kama yanasababishwa na nini. Na Musa aliweza kushituka, akawa ameamua kuweza kugeuka nyuma ili ya kwamba
aweze kumuona Mungu anamwambia nini. Lakini Mungu aliweza kumsia kwamba Musa, simama hapo ulipo, maana ni mahali patakatifu. Endapo ukisoma Kutoka sura yake ya 3 na mstari wa 5, pale nasema kwamba vua viatu ulivyonavyo. Na hapo Wakristo wengi tunakuwa tunajipa changamoto sana tunaposikia kwamba Musa aliambiwa na Mungu ya kwamba vue viatu. Lakini acha tuchambue katika hadithi ya siku ya leo ambayo inazungumzia kuhusu kisa cha Musa. Kwa nini Mungu aliweza kumwambia Musa ya kwamba vue viatu? Au kwa nini Mungu akamwambia kwamba Mungu asisogei mahali pale alipo Musa? Kwa nini aliambiwa hivyo na Mungu? Lakini ningekusihi uzidi kufuatilia simulizi ya kwamba iweze kukusaidia au hadithi iweze kukufungua namna gani Mungu alimwambia Musa na Mungu alikuwa akimaanisha kitu gani. Baada ya Mungu kuweza kumwambia Musa ya kwamba usisogee mahali hapa, maana mahali hapa ni patakatifu, vua viatu ulivyonavyo, Musa alikuwa mtu mwenye kuwa na moyo wa mshtuko. Aliweza kushtuka moja kwa moja. Ameambiwa kwamba vue viatu alivyonavyo. Musa alichoweza kukifanya, alikumbuka ya kwamba Mungu anamwambia kwamba aweze kutengeneza hali zile alizonazo. Yawezekana na wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini Mungu ameweza kukuambia kwamba fanya kitu fulani, lakini ukawa umeshindwa kuelewa kama Mungu anamaanisha nini na kama anamaanisha kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ni vizuri ni kuwa sana makini na sauti ya Mungu, kuisikiliza sana kwa makini ni kitu gani ambacho Mungu anakushauri au ni kitu gani ambacho Mungu anakuonya. Hiyo inaweza kukusaidia kama vile mtumishi wa Mungu au kama vile mtu wa Mungu, hata katika huduma unazozifanya, katika nafasi yoyote, kama ni katika kanisa au katika sehemu zingine ambazo unazofanya huduma. Lakini watu wengine wanatoa maoni tofauti ya kwamba Mungu hakuwa anamaanisha hivyo, ya kwamba Musa avue viatu, ya kwamba aungame zile dhambi alizokuwa ameweza kuzifanya. Lakini na kuhakikishia kufuatana na maandiko matakatifu jinsi yanavyokwenda kuhakikishia katika kwamba Musa avue viatu alivyonavyo. Na Musa alipoambiwa na Mungu ya kwamba avue viatu hivyo alivyonavyo, Musa akawa ametengeneza maisha yake. Na baada ya Mungu alipomuonya Musa ya kwamba kazi yake itakuwa ngumu na Farao atakataa kuwapa wana wa Israeli uhuru ili waende wakamtumikie Mungu. Hata ukisoma katika maandiko ya Kutoka sura yake ya 4 na mstari wa 21 inahakikisha hivyo hivyo, haya maneno ambayo nakwenda kuzungumza hapa, ya kwamba Mungu alimhakikishia Musa ya kwamba Farao hataweza kuwapa ruhusa kiurahisi. Farao, Mungu ataweza kufanya moyo wake uwe mgumu. Farao aliitikia kwanza ombi la kwanza la Musa. Baada ya Musa kuweza kufika katika nchi ya Misri kutoka katika nchi ya Midian, Farao aliweza kukubali kwa mara yake ya kwanza, akawa amekubali wito wa Musa ya kwamba angeweza kuwapa ruhusa wenyewe waweze kuondoka ili wakamtumikie Mungu wao. Hata ukifunua katika maandiko matakatifu, Biblia inashuhudia katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 5 na mstari wa kwanza ukishuka hadi 21, hayo maneno nakwenda kuyapata hapo, ya kuona namna gani jinsi Mungu alivyokwenda kumhakikishia Musa kuwapa ruhusa ya kwamba wataondoka. Lakini Mungu alizidi kumhakikishia Musa ya kwamba Farao angeweza kushindwa au angeweza kushindwa kuweza kuwa kuweka moyo wake mgumu. Lazima siku moja Farao angeweza kuwapa wana wa Israeli ruhusa. Lakini Musa alipomwambia watu wao, walikuwa tayari wameshakata tamaa, maana waliona ya kwamba namna gani Farao alikuwa amekataa na namna gani Farao moyo wake ulikuwa ni mgumu. Kwa hiyo ilikuwa vigumu ya kwamba kwa wana wa Israeli kuweza kuamini ya kwamba wataweza kupewa ruhusa na mfalme wa Misri ambaye alijulikana kwa jina la Farao. Na hata ukifunua maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka sura ya 6 na mstari wa kwanza hadi kushuka hadi kwenye 9 kule, inahakikisha maneno ambayo tunakwenda kuyazungumza, jinsi Musa alivyopewa ruhusa na mfalme wa Misri kwa mara ya kwanza. Lakini Musa alipopeleka Farao ombi yake tena,
ya kwamba awape wana wa Israeli ruhusa ili wakamtumikie Mungu. Kwa mara ya pili Farao aliweza kukataa. Alikataa kwamba waweze wakapewa ruhusa ili waondoke wana wa Israeli. Ukifunua hata katika maandiko mara nyingi nataja hata vitabu ili ya kwamba vitusaidie. Visiweze kutusaidia katika simulizi kwa kuweza kupata uhakikisho sana kwa haya tunayozungumza katika hadithi ya siku ya leo ambayo inazungumza kuhusu Musa. Unaweza ukafunua hata katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Kutoka. Kutoka inazungumzia maneno katika Kutoka sura ya 7 na mstari wa kwanza na kushuka hadi 13. Kwa hiyo Musa alimtuma Musa na Haruni ili Musa na Haruni ya kwamba waende, maana Mungu, tukikumbuka ya kwamba Mungu alimwambia Musa ya kwamba Musa, wewe utakwenda kuomba ruhusa kwa Farao ili ya kwamba achie wana wa Israeli. Musa alikuwa na swali kaza wa kaza ambazo alizokwenda kumuuliza Mungu. Musa alimwambia Mungu, itawezekanaje na mimi ni mtu ambaye sijui kusema? Na watu wengi wana wanatoa maswali mengi, kwa nini Musa aliweza kusema ya kwamba yeye achie kuongea? Kisa cha Musa cha kuweza kuzungumza hivyo, Musa alikuwa ni mtu mwenye kuwa na kigugumizi kikali, na Musa aliamini ya kwamba yawezekana endapo atakwenda kuongea na mfalme wa Misri, inawezekana mfalme wa Misri asingeliweza kumsikiliza au asingeliweza kumuelewa kitu gani ambacho Musa alikuwa akitaka kumaanisha katika maongezi yake yeye na mfalme wa Misri. Baada ya wana wa Israeli kuweza kukaa katika maisha ya magumu, basi na wenyewe walizidi kukaa upande mmoja na Musa. Baada ya wenyewe kuweza kupita katika wakati wa mgumu, basi Musa hakuweza kushindwa. Ilifikia ni kipindi Musa na mfalme wa Misri wakawa wanabishana kabisa kwa kwenye jukwani la mfalme wa Misri, wakawa wanabishana. Maana mfalme wa Misri alikuwa ameamini ya kwamba kuna Mungu mwingine ulimwenguni pote, ila kuna Mungu mmoja tu ambaye alikuwa ni yeye Farao, na ndio kwa maana alikuwa anafanya ukatili wowote ule ambao anataka, kwa niaba ya kwamba alikuwa anaamini ya kwamba hakuna miujiza mingine. Na baada ya wana wa Israeli kuzidi kukaa maisha yao magumu, basi walizidi kumtegemea Mungu, walizidi kumwomba Mungu kila wakati na kila dakika. Mungu akawa amepiga mfalme wa Misri mapigo mengi katika nchi ya Misri. Hata tukiendelea katika maandiko matakatifu, tunakumbuka kwamba Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba angushe fimbo chini ili ya kwamba fimbo hiyo iweze kugeuka kuwa nyoka. Lakini Musa alipofanya hivyo hivyo kama jinsi alivyoagizwa na Mungu, Musa alichukua fimbo hiyo akawa amemwaga chini, fimbo ikawa imegeuka nyoka mbele za mfalme wa Misri, na wote wakiwa chukuani na wakiwa pamoja na watumishi wake wa mfalme wa Misri. Lakini mfalme Farao, kama jinsi maandiko yanavyotuhimiza ya kwamba aliona ya kwamba ule ni ubatili, na hakuweza kuamini kile kisa, la maana alijua ya kwamba ni vitu vya kawaida tu. Hakuwa ameamini ya kwamba ni Mungu ndiye anafanya visa vile, kwa niaba ya kwamba aweze kuonesha ya kwamba yeye ni Mungu ambaye ametuma Musa kama vile mtumishi wake. Basi alichokifanya mfalme wa Misri, aliagiza watumishi wake ya kwamba hapana, na nyinyi ni wachawi na watu wa hekima, haiwezekani Musa tuoneshe ubatili wa namna hii. Lazima na nyinyi mchukue fimbo mlizo nazo muweze kuzifanya ili ziwe nyoka. Basi na wenyewe waliweza kufanya vile, katika mawazo ya kiwanadamu fimbo zao zikawa zimegeuka kuwa nyoka. Na baada ya zenyewe kuweza kugeuka kuwa nyoka, fimbo ya Musa ilo au nyoka ya Musa ikawa imemeza nyoka za watu wengine. Na hiyo ilikuwa changamoto, maana mfalme wa Misri aliweza kushangaa na kuona kisa hicho. Na bado kule jukwani, mfalme wa Misri akawa amewauliza ya kwamba je, mnaamini haya yote ambayo alikuwa anayafanya? Au mnaamini yote mambo ambayo Musa alikuwa anayafanya yanatokana na kitu gani? Basi wale watu watumishi wa mfalme wa Misri au watu wake au wafanyakazi wake wakawa wamemwambia kwamba sisi tunaamini ya kwamba Musa ni mtu wa Mungu, kwa sababu
haiwezekani kisa hicho ambacho alichoweza kukifanya ya kwamba ni kitu rahisi. Yawezekana Musa huyu ni mtu wa Mungu. Basi watu wale ambao walipokuwa upande wa Farao na baadhi ya watu wengine waliweza kushangaa kusikia watu wa serikali ya Musa wanazungumza, au watu wa serikali ya Farao wanazungumza maneno kama hayo. Waliweza kuishiwa na kitu gani cha kuweza kufanya. Basi mtumishi Musa alishangaa pia kuona ya kwamba Farao anaongea pale pale jukwani, na wakati Musa yupo, ya kwamba hakuna Mungu mwingine katika ulimwengu wowote ule utakaokuja, au ulimwengu huu tuliomo, hakuna Mungu mwingine ambaye ataweza kutokea. Na Mungu aliweza kunungunika sana na maneno hayo ambayo Musa Farao aliyokwenda kuyazungumza. Samahani kuweza kutumia lugha ya Musa kwa nafasi ya Farao. Basi Mungu aliendelea kupiga wa Misri mapigo mbalimbali. Hata ukisoma katika maandiko matakatifu, alipigwa mapigo mengi. Ikafika hati wakati Mungu akawa kumwambia Musa ya kwamba endapo kwa kuwa Farao ameweka moyo wake kuwa mgumu, kitu gani ambacho nitakachoweza kujifanya ya kwamba huyu Musa aweze kujua ya kwamba mimi ni Mungu wa Israeli, na inabidi Musa huyu Farao aweze kuachilia watu wangu ili waendelee mbele, waendelee na safari. Lakini mfalme wa Misri alizidi kugoma sana kila wakati. Hata aliona mapigo yote, maji yakawa yamegeuka damu, lakini hakuweza kumfunza kitu chochote. Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba haiwezekani, inabidi nimpige Farao pigo lingine, itabidi niweke katika nyumba zote za Misri ziwe zimejaa vyura, labda linaweza likamfunza kitu chochote. Lakini hakikuweza kumsumbua kitu chochote. Nafasi ambayo iliweza kumpa mfalme wa Misri changamoto ni bahati ya Musa kwenda kuwaomba mfalme wa Misri na watu wake ya kwamba waruhusu wana wa Israeli waondoke. Aliweza kukataa tena, na ndipo Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba itabidi niweze kuua katika kila nyumba ya mzaliwa wa kila mzaliwa wa Misri, niue mtu mmoja mmoja, ili ya kwamba inaweze kumfunza huyu Farao jambo lolote. Lakini Farao na moyo wake mgumu aliyokuwa nao, jambo hilo alikuweza kumshitua au alikuweza kumshika kitu chochote. Basi alizidi kuwa na moyo wake mgumu tu. Lakini Musa, baada ya kuona ameshamuonya Farao katika safari kaza wa kaza, na Farao moyo wake unazidi kuwa mgumu, basi akawa amerudi kutoka katika nyumba ya mfalme wa Misri. Na aliporudi, Mungu akawa amechukua, akaanza kuwa mtu mmoja mmoja katika kila nyumba ya mzaliwa wa kwanza ambao watu wa Misri walikuwa wako. Baada ya Mungu kuweza kuwa kila mzaliwa wa kwanza, ndipo mfalme wa Misri akawa ametambua ya kwamba kumbe kisa hichi kinasababishwa ya kwamba, na kuweza kuona ya kwamba kwa sababu hiyo acha tuweze kuachilia wana wa Israeli waondoke, ili ya kwamba watuache kwa amani katika nchi yetu ambayo tunayoishi katika nchi ya Misri. Basi mfalme wa Misri akawa amemwita Musa na Haruni, maana Musa mara nyingi alikuwa akizungumza pamoja na kaka yake Haruni. Kama jinsi nilivyosema ya kwamba maandiko yameweza kutushuhudia kwamba Haruni alikuwa kaka yake na Musa, na Miriamu kama vile dada yake ambaye alikuwa pamoja naye kipindi kile ambacho Musa aliweza kutupwa majini na dada yake. Basi baada ya mfalme wa Misri kuweza kutambua hayo maneno, ilimbidi mfalme wa Misri amwite Musa na Haruni, awaambie ya kwamba waondoke katika nchi ya Misri, ili wamwachie nafasi yeye mfalme wa Misri pamoja na taifa lake. Baada ya wenyewe kufanya jambo hilo, ilijaribu kuwa changamoto kwa mfalme wa Misri kuweza kuwapa ruhusa kiurahisi, maana alikuwa amekuwa na moyo mgumu, na pia Mungu alimwambia Musa ya kwamba nitaufanya moyo wa Farao kuwa moyo mgumu. Sasa
Kitu gani kilichotokea? Ilimbidi Farao aweze kuwaita Musa na Haruni akawa amewaambia kwamba inabidi muondoke katika nchi ya Misri na muondoke kwa amani muende na muweze kuondoka na amani za Mungu wenu ambaye mkaweze kumtolea sadaka. Baada ya wana wa Israeli kuweza kuondoka tu kama wametembea mwendo mdogo, Farao akawa amejileta huko na majeshi makubwa huko nyuma. Anakuja na kimbizana na wana wa Israeli akomba waangamize wakiwa njiani. Lakini Musa mtumishi wa Mungu, inawezekana labda angekuwa na mawazo ya kutokumtegemea Mungu, inawezekana labda angeweza kujitumbukiza katika bahari. Maana vitabu vya simulizi vinatusimulia kwamba wana wa Israeli walikuwa tayari wameanza kulia nguvu na sauti kali wakimlilia Musa, kwa nini umetuleta huku jangwani? Umetuleta jangwani ili tuje tufe tu. Musa ameshindwa kuelewa. Hata ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 15 pale, ukianza hapo na kushuka, Biblia inashuhudia kwamba ndipo Mungu akamwambia Musa, "Musa, kwa nini wana wa Israeli wananililia? Waambie waendelee mbele." Na wanahistoria wanazungumzia kwamba kisa cha Mungu kuweza kuambia kwamba waendelee mbele, Mungu alitaka kuweza kuwafunza kwamba waendelee na safari, waendelee kumtegemea Mungu. Wana wa Israeli wakawa watu ambao walikuwa tayari wameanza kuumia kwa sababu ya kuona hali ile imekuwa ngumu. Lakini pia usisahau ya kwamba wenyewe kabla kufikia hivyo, kulikuwa kisa kingine ambacho kilichotokea kwamba baada ya wana wa Israeli kwa mwendo wa kuweza kutembea kwa muda mrefu, walianza kusikia kiu cha kunywa maji. Wakawa wamemwambia Musa, "Kwa nini umetuleta hapo jangwani na wakati hakuna maji ya kuweza kunywa sasa hivi? Kwa nini umetuleta kwa mateso haya yote ambayo tunakwenda kuyapata? Ni vizuri hata ungetuacha kama tubaki Misri ili ya kwamba tuendelee kuwatumikia wa Misri siku zote." Na maandiko matakatifu yanatushuhudia kwamba Musa kisa hicho kiliweza kumuumiza moyo, maana Musa alifanya kazi kubwa ya kujitahidi kwenda kuongea na mfalme wa Misri mara kwa mara. Na hicho kilikuwa kisa kimoja ambacho kilikuwa changamoto kwa Musa akiweza kumfurahisha, kusikia kwamba wana wa Israeli wanamlilia kwamba wakimnungunikia kwamba kwa nini amewaleta jangwani, wanasikia kiu ya kunywa maji. Walishindwa kukumbuka ya kwamba ni Mungu ndiye anaweza vitu vyote hapa chini ya jua. Na Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba chukua fimbo hiyo ulionayo, piga kwenye jiwe hili, pataweza kupasuka na hapo ndipo patatoka maji ambayo wana wa Israeli wataweza kunywa njiani wakielekea huko Kanaani katika nchi ya ahadi. Lakini pia palikuwepo na kisa kingine tusipoweza kukisahau katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 32 kule. Ukisoma pale kunazungumzia baada ya Mungu kuweza kuhitaji kuongea na Musa, Musa alipanda mlimani ili ya kwamba kaongee na Mungu katika maneno ambayo Mungu alikuwa anahitaji sana kuweza kuongea na Musa ili ya kwamba akawape wana wa Israeli sheria namna gani watakavyoendelea kumtumikia Mungu wao. Kipindi Musa yuko mlimani kule, Musa aliweza kuona jambo fulani ambalo Mungu akawa amemwambia kwamba, "Musa, nimekuita huko mlimani, ambia wana wa Israeli ya kwamba sheria hizi ambazo nimekupa, amri kumi." Na hapo ndipo zile amri kumi ambazo tunazisoma katika kitabu cha Kutoka sura yake 20. Hapo ndipo amri hizo zilipotokea baada ya Mungu kuweza kumwalika Musa ya kwamba aende kwenye mlima aweze kuzungumza naye. Ndipo Mungu akawa amekuja kumpa Musa hizo amri ya kwamba zilete. Lakini baada ya kujili ya Musa kushuka mlimani, alikutana changamoto nyingine ambayo hatuwezi tukalisahau. Baada ya Musa kushuka, alikuta wana wa Israeli tayari wamesha msumbua Haruni ya kwamba Haruni awawekee sanamu ambayo wataweza kuiabudu. Inawezekanaje wasije kumwabudu Mungu wasiyemuona? Basi walizidi kumsumbua, Haruni. Na Haruni, kama jinsi maandiko yanavyoshuhudia katika hicho kitabu cha Kutoka sura yake hiyo ya 32, ukiendelea kushuka inashuhudia kwamba Haruni aliweza kukubali, akawa ametengeneza sanamu hiyo. Na baada ya wenyewe kuweza kutengeneza sanamu hiyo, hicho kisa kiliweza kumsumbua Mungu sana, kilimchukiza
za Mungu, na ndipo Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba shuka mlimani uende ukaangalie namna gani wana wa Israeli walivyoumamisha jiingiza katika mambo yasiyo mazuri na sio mambo ambayo yanaweza kunifurahisha mimi Mungu wa mbinguni. Basi Musa aliweza kushuka. Aliposhuka kutoka mlimani, Musa alishuka na nguvu za Mungu. Alipofika pale akawa amekuta kwamba wana wa Israeli tayari wameshatuwekea sanamu ambazo tayari wameanza kuziabudu. Na mahanga ya Musa kuweza kufika mahali pale, ilibidi aanze kuwauliza. Alichukua sanamu ile akawa ameangusha chini, akawa ameivunja vunja, maana tayari alikuwa ameshajitengenezea sanamu kama jinsi ninavyozungumza katika simulizi hii ya hadithi ya Musa. Basi kisa hicho kiliendelea kuwa hivyo. Na kitu gani ambacho Musa alichoweza kukifanya? Musa akawa amemuuliza Mungu, wakati huo ambao wamekutana wana wa Israeli na tayari ameshavunja sanamu hiyo, nifanye kitu gani? Mungu akawa amemwambia Musa ya kwamba kitu ambacho unatakiwa ufanye, uweze kuchukua upanga wewe pamoja na Aruni kama vile kaka yako, ili muweze kuangamiza wana wa Israeli. Na Mungu akawa amemhimiza sana Musa. Musa akawa amechukua mpanga kama vile mtumishi wa Mungu, akawa amechukua upanga, akaanza kuchinja watu, akaanza kuchinja watu, akaanza kupiga watu mipanga, wakawa wamefariki watu wa kutosha. Na hapo ndipo baada ya hapo Mungu akawa amemwambia Musa na Aruni ya kwamba wahesabu wana wa Israeli, wajue kiwango ya kwamba wamesalia watu wangapi. Na hapo ndipo tunakwenda kupata sababu ya kitabu cha hesabu. Ina maana kitabu cha hesabu kinakwenda kutufunza Mungu amemwambia Musa na Aruni ya kwamba wahesabu wana wa Israeli, baada ya Musa na Aruni kuweza kuwapunguza kwa upanga waliokuwa wameambiwa. Lakini pia huyu Musa ambaye tunakwenda kumzungumza katika siku ya leo, baada ya wenyewe, tukirudi kabisa, baada ya wenyewe kugundua ya kwamba wana wa Misri wanawafuata na mfalme Farao amekuja, amekuja na wakimbiza yuko nyuma yao, Musa alikuwa na wakati mgumu, kama jinsi nilivyosema katika kitabu cha Kutoka 15 pale kinatuzungumzia ya kwamba Mungu akamwambia Musa, kwa nini wana wa Israeli wananililia, waambie wasonge mbele. Sababu la Mungu kuweza kuambia kwamba wasonge mbele, Mungu alitaka aweze kuambia kwamba wazidi kumtumaini yeye na wazidi kumwomba katika moyo wote na katika roho yao yote. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema kwamba nina fimbo. Na baada ya Musa kusema kwamba nina fimbo, Mungu akawa amemwambia kwamba hapana, chukua fimbo uliyonayo wake chini, na hiyo fimbo ndiyo itakayopasua bahari hiyo, na ili wana wa Israeli waweze kuvuka. Na baada ya wana wa Israeli kuweza kufanya hivyo, basi Mungu aliweza kuwavusha wana wa Israeli baada ya bahari kuweza kugawanyika. Maana ulikuwa ni wakati mgumu, maana wa Israeli wangejaribu kwenda katika upande wao wa kushoto, kulikuwa kuna milima mikali sana ambayo wasingeweza kupanda. Na wangejaribu kwenda katika upande wao wa kulia, kulikuwa kuna umejaa mchanga. Na wote tunajua kama unapopigana vita, kwamba ukikimbia katika mchanga ni rahisi sana adui kuweza kushika. Maana katika mchanga unapokuwa unakimbia, unapoweka mguu chini, unadumbukia, alafu unaenda kwa umbali sana, ingekuwa vigumu wenyewe kuweza kukimbia. Na wana wa Israeli wangesema labda warudi nyuma, na huko ndiko maadui walipokuwa wanakuja, au Wamisri wanakuja huko nyuma yao. Sasa ingekuwa wakati mgumu wa wenyewe kusema kwamba wakimbie, warudi kule ambapo Wamisri wanakuja, na labda wangesema waende mbele, kule mbele ndiko kulikuwa na hilo bahari kubwa. Sasa tujiulize, mimi na wewe, ungefanya kitu gani? Au mimi na wewe, je, ungefanya jambo gani? Lakini Musa alizidi kumwomba Mungu wakati wa mgumu, na Mungu akamwambia kwamba chukua fimbo uliyonayo uipige juu ya bahari. Hapo ndipo panatoka njia ambayo tutakayoweza kupitia wana wa Israeli wote. Sasa wanadamu, hata kama walizidi kuona muujiza huo, au wana wa Israeli walipoona muujiza huo, lakini bado waliendelea kumsiaki Mungu, lakini bado waliendelea kumnenea Musa vitu visivyo vizuri. Tukirudi kabisa Mungu katika historia, hawa wana wa Israeli
maana wenyewe huwa wanaongozwa na Musa. Kuna kisa kingine ambacho walichoweza kufanya huko njiani, wakawa wanaanza kumwambia Musa, wewe Musa, hivi Musa wewe tunaongozwa na wewe kwanza, Musa uje kuongea. Musa, ukianza kuwa na kigugumizi chako, ukianza kuwa mtu mwenye kigugumizi hapa, tutaweza kukuelewa. Sasa tunawezaje kuongozwa na mtu ambaye hajui kuongea? Na hayo yote maneno yaliweza kumchukiza sana Musa, kama vile mwanadamu mwingine, kama vile mtu mwingine. Na baadaye, kama jinsi tulivyosema, baada ya wana wa Israeli kuweza kuvuka hapo, Wamisri walijitahidi kule nyuma yao na magari kabisa, wamekuja wamejiandaa ya kwamba ili waje waangamize maisha ya Wamisri. Na baadaye, baada ya wenyewe kuweza kuvuka tu, Wamisri nao walijaribu kucha, na hapo ndipo maisha ya Wamisri kuweza kuteketezwa sana. Hata baada ya hapo tupate habari zingine kuhusu mfalme Farao, ambaye tunakwenda kusema ya kwamba alikuwa ni katili sana, mtu ambaye alikuwa akitembea na binti zake. Na hata wanahistoria wanasema ya kwamba hizo zilikuwa sababu mojawapo ya mfalme wa Misri kutokutaka sana katika nchi ya Misri pasizaliwe mwanaume mwingine, maana alijua ya kwamba endapo patazaliwa mwanaume, yawezekana pangeweza kutokea mfalme mwingine au kutokea Mungu mwingine, maana alikuwa akijiita kwamba yeye ni Mungu, yeye sio mfalme. Lakini na ndio kwa maana alitaka sana wanawake wazaliwe kwa wingi, ya kwamba azidi kufanya lolote lile alitakalo kwa mapenzi yake. Lakini hayo ilikuwa ni mapenzi ya mfalme wa Misri, kwa mapenzi ya Mungu. Na bahari ya wenyewe kuja ili wakataka na wenyewe waweze kuvuka bahari hiyo, ndipo Mungu akawa amechukua na amewateremsha wote na magari yao na ngamia na vitu vingine ambavyo walikuwa wamekuja wakikimbiza wa Israeli. Kisa hicho kinakwenda kutufunza ya kwamba Mungu alikuwa upande wa Israeli kila wakati, alikuwa kimfalme wa wana wa Israeli kila wakati, japokuwa walizidi kumsiaki Mungu, lakini Mungu alizidi kuwatumikia sana wana wa Israeli. Na katika simulizi zetu hizo ambazo tunakwenda kuzizungumza, au katika hadithi yetu hii ambayo tunakwenda kugusa sana kuhusiana na Musa, Musa mtumishi wa Mungu ambaye alikwenda kuwaokoa wana wa Israeli, huyo Musa alizidi kuendelea kabisa na safari hiyo ngumu hivyo ya wana wa Israeli huko nyuma, wakizidi kucheka kwamba hajui kuongea au hajui kuweza kuzungumza, maana Musa alikuwa na kigugumizi kikali sana. Anapokuwa akitaka kuweza kuongea, kigugumizi kinakuwa kimemsumbua, na ndio kwa maana Mungu kamwambia alipokuwa anaelekea kwenda kuchukua wana wa Israeli ya kwamba nenda tu utamkutana ndugu yako Aroni, na huyo ndiyo atakayeweza kukufikisha katika nchi hiyo ya ambako unakuelekea. Na Musa aliweza kutii sauti ya Mungu, akafanya kama jinsi Mungu alivyoweza kumwagiza. Sasa baada ya Musa kuweza kuvuka katika bahari hiyo, Mungu akazidi kukaa na wana wa Israeli, akazidi kuzungumka nao, na wana wa Israeli walitembea jangwani humu muda wa miaka 40 wasifike. Na wanahistoria wanatuzungumzia kwamba sababu moja wapo ambayo ilisababisha sana wana wa Israeli watembee muda wote huo ilikuwa ni kufatana, masikio yao yalikuwa magumu sana, hawakuweza kutii sauti ya Mungu, hawakuweza kufuatilia namna gani Mungu alichoweza kuwaagiza, na hiyo ilikuwa ni machukizo sana katika mapenzi ya Mungu. Mungu akutegemea kwamba anaweza kufanya jambo hilo kwa wana wa Israeli kuwatembeza, maana katika njia kutoka Misri kuelekea Kanaani, kama sisi tunavyosoma, katika njia kutoka Misri kuelekea Kanaani, watu walikuwa wanatembea muda wa siku saba kwa mguu, kama jinsi vitabu vya historia vinakwenda kutuzungumzia kwamba walikuwa wakitembea muda wa siku saba, na huo ndio ulikuwa mwendo wa taratibu. Lakini ikiwa kwamba watu wanatembea kwa mwendo wa warani, walikuwa wanatembea muda wa siku tatu au siku mbili, wanakuwa wamefika katika nchi ya Kanaani. Sasa tujiulize mimi na wewe, watu wametembea miaka 40, iliwezekanaje au watu watembee miaka 40 wasiweze kufika Kanaani? Na tujiulize ni vitu vingapi ambavyo tunavyotumika kinyume na Mungu, na Mungu anatuzungusha nafasi ile ile kila
kila wakati, lakini tunashindwa kujiuliza, tunashindwa kufikiri ya kwamba kisa hichi kinatokana na kitu gani au jambo hili linasababishwa na kitu gani. Na walio wengi sana wanadamu tunaanza kusema ya kwamba inawezekana ni wachawi, inawezekana ni wale walozi ambao tumeweza kuwaona, lakini tunashindwa kujua ya kwamba inawezekana tumemkosea Mungu, na hiyo inaweza ikawa sababu ya Mungu kuweza kutuzungusha mahali pale pale kama ni wana wa Israeli walivyozungushwa na Mungu. Lakini baada ya Mungu kuweza kuona ya kwamba Musa alikuwa mtu mwenye miaka 120, Mungu aliweza kumwambia Musa ya kwamba, Musa, inabidi sasa uwahaki wana wa Israeli. Na Kanani ile unaweza ikaiona kwa mbali, lakini Musa Kanani hakutaweza kuingia. Maneno haya yaliweza kumchoma Musa, maana Musa tayari alikuwa amekuwa mzee kabisa, hata kutembea hawezi. Inafika hata wakati mwingine Musa hata kutoka nje hawezi, inabidi wamtoe nje wamuingize tena ndani, maana alikuwa amekuwa mtu mwenye umri wa miaka 120. Katika muda huu ambao tulionao, ni vigumu kusikia kwamba mtu ana 120 miaka na watu wengine wakaamini watafikiria kwamba inawezekana. Lakini maandiko matakatifu, hata katika vitabu vingine tofauti na vitabu vya Musa, tusoma vinasema ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao walitembea na Mungu muda wa miaka 300, wakina Enoch. Hao wametembea na Mungu muda wa miaka 300. Hata ukisoma katika kitabu cha maandiko matakatifu kinashuhudia hivyo hivyo katika Biblia, ukitafuta habari za Enoch. Sasa lakini Musa alipofikisha miaka 120 alikuwa amekuwa mzee kabisa, ambaye hawezi kitu chochote. Hapo ilikuwa ni wakati mgumu kwake, akawaita wana wa Israeli akamwambia kwamba mimi nimekuwa mzee, na kama nimekuwa mzee, Mungu ameweza kuniambia kwamba sitaweza kufika Kanaani. Musa akaenda akawaambia wana wa Israeli wote, kama jinsi maandiko yanavyotusimulia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 31 na mstari wa kwanza na kushuka kabisa, utapata maneno yote haya tunayoenda kuyazungumza katika muda huu tulio nao. Lakini sasa tujiulize swali, ni kwako na kwangu, je, umefanya kazi ndefu kabisa kwa kusaidia kitu fulani ili ya kwamba lile jambo liwezekane, kisha uambiwe ya kwamba jambo hili unaweza ukaniachia hapa, ondoka, watu wengine wataliendeleza. Wewe kama ni mwanadamu unaongeaje? Lakini kwa Musa iliwezekana, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ameitwa kufanya kazi ya Mungu, hakuweza kupishana na Mungu. Musa aliweza kutii sauti ya Mungu, akawa ameita wana wa Israeli kama jinsi nilivyotangulia kusema, kwa sababu nisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa kwanza na kushuka. Musa akawa ameambia, na wana wa Israeli walivunjika moyo. Lakini ukisoma hiyo sura hiyo moja hivyo 31 mstari wa 6, pia pale inashuhudia kwamba Mungu akawaambia wana wa Israeli, uweni na moyo wa hodari na moyo wa ushujaa. Mungu hapo anaanza kutia sasa wana wa Israeli moyo, baada ya Mungu kuweza kugundua ya kwamba wana wa Israeli wamevunjika moyo na wamefadhaika sana. Mungu alianza sasa kuwahimiza ya kwamba, hapana, msivunjike moyo, kazini mwendo, mkazi safari ni ndefu, lakini msivunjike moyo, mwaminini Mungu na Mungu ataweza kuwasaidia tu. Musa akaanza kuwatii wana wa Israeli, akaanza kuwatia moyo. Na pia Musa alipokuwa wakati huo aliweza kuwatia wana wa Israeli moyo, akawaambia kwamba utaweza kuongozana na kiongozi ambaye ataweza kutua, ni ataweza kujulikana Joshua. Lakini Joshua hakuweza kuendesha wana wa Israeli vizuri kuliko Musa. Tukisema tufuatilie habari hizo kabisa, kama vile wachambuzi wa baadhi ya hadithi za Biblia, tukifuatilia sana, Musa aliongoza wana wa Israeli vizuri, akawatafutia na kiongozi ambaye atakayeweza kubaki nafasi ile. Na hata katika wakati huu tulionao, na tunapofuatilia kabisa kuangalia hata katika vikundi vya watu wa Mungu, vikundi vingi, asilimia nyingi, vinashindwa kuandaa watu watakaobaki na huduma zao.
utakutana ni kiongozi tu wa kanisa au ni kiongozi wa huduma nyingine yote ile, atakuwa ni kiongozi wa mtu wote ule atakayokuwa anaongoza huduma hiyo, lakini hataweza kuandaa mtu mwingine. Na hiyo ilitokea baada ya kufa kwa Musa. Baada ya kufa kwa Musa, maiti ya Musa ikuweza kuzikwa mahali popote, kama jinsi tunavyosoma katika vitabu vya historia. Na wanahistoria wanasema ya kwamba maiti ya Musa ilipanda kwenda mbinguni kama jinsi ya Elia ilipopanda kuelekea mbinguni. Maana ya Elia pia Mungu ukisoma katika kitabu cha Wafalme kule kinazungumza ya kwamba baada ya wana baada ya Elia na Elisha walipokuwa wakienda wanafuatiliana, Elia anamwambia Elisha baki hapa. Elisha akawa anakataa kama mimi sitaweza kubaki mahali hapa. Elia alikuwa tayari ameweza kujua ya kwamba Mungu anamuita kwamba amchukue, na hata alipofika Yordani watu wa Yordani waliweza kumwambia kwamba unajua ya kwamba Mungu atamchukua bwana wangu, lakini alisema ndio najua ipo. Na ndipo kisi maiti ya Musa ilipokwenda kuchukuliwa. Basi tukasema ya kwamba acha tuchambue kidogo kuhusu Joshua, hata kama simulizi hii haiwezi haikumhusu sana Joshua, inamhusu Musa. Musa aliweza kuongoza sana wana wa Israeli vizuri, aliweza kuandaa mahali ya ndani kwa watu wengine, na alijua ya kwamba baada yake yawezekana Mungu asitamani amtumie mtu mwingine kwa niaba ya kuongoza wana wa Israeli. Lakini je, Joshua aliandaa na baada ya kufa kwa Musa? Hakuandaa kiongozi mwingine. Na ndio kwa maana Israeli waliweza kupata magumu sana baada ya kufa kwa Joshua. Israeli waliangaika sana, walifika ni kipindi cha uamuzi. Israeli wakawa kila mtu hawana kiongozi, kila mtu anajiamulia namna gani anavyotaka. Lakini tusiwachoshe sana, tukirudi kabisa huko nyuma, huyo Musa tunamkumbuka aliweza kuandika vitabu vitano katika Biblia takatifu ambayo tunaitumia watu wa Mungu. Musa alikuwa ni mwandishi wa kitabu cha Mwanzo, lakini kitabu cha Mwanzo Musa alikiandika kwa makusudi mawili zaidi sana. Hasa kaweza kuonesha kitabu cha Mwanzo ilikuwa ni mwanzo wa mwanadamu na mwanzo wa sana. Na ndio kama tukisoma kitabu hicho cha Mwanzo kinazungumza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Ina maana Musa alitaka kuweza kutuambia kwamba kitabu cha Mwanzo kinazungumza sana mambo ya uumbaji sana ulimwengu. Na jinsi namna gani jinsi mwanadamu alivyofanya dhambi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya tatu pale kinazungumza habari za Adamu na Eva walipokuwa katika shamba au katika bustani ya Eden, wakawa wamemkosea Mungu, wakawa wametumia tunda ambalo waliamuriwa kwamba wasiweze kutumia tunda hilo, ambalo Mungu alikuwa amesema kwamba matunda mengine yote wanaweza yakala, lakini tunda hilo la mti mmoja wasiweze kukosa, wasiweze kulitumia. Sasa hicho ni kisa ambacho kinaweza kukumbukwa sana na katika simulizi mbalimbali. Lakini je, hizo ndizo kusudi mbili Mungu alitaka aweze kuonesha, mwanzo wa dhambi na mwanzo wa ulimwengu. Kitabu cha pili ambacho Musa alizoweza kuandika ni kitabu ambacho kinajulikana Kutoka. Kitabu cha Kutoka ni kitabu ambacho kinasimulia sana habari za wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri na kuelekea Kanaani, ambako walikuwa wameahidiwa na Mungu ya kwamba wataweza kupewa nchi hiyo endapo wataweza kutii Mungu na wataweza kuishi katika nchi ya Kanaani. Na katika kitabu cha tatu ambacho Musa alichoweza kuandika ni kitabu ambacho kinajulikana kitabu cha Mambo ya Walawi. Hiyo ilikuwa ni kabila ya Walawi, nyumba ya Benjamin, ambayo ilikuwa ni nyumba ya makuhani peke yake, walikuwa tu wanazaliwa wote ni makuhani. Hicho ni kitabu cha pili ambacho Mungu anaambia Mambo ya Walawi, anaambia wana Walawi ya kwamba kisheria zao za wana wa Israeli. Na kitabu cha nne ambacho ni kitabu cha Hesabu kinazungumzia, napojikumbuka simulizi yetu vizuri, ya kwamba Mungu akamwambia Musa na Aroni baada ya kuua watu, baada ya kujiwekea sanamu ya kuweza kuabudu, Mungu akamwambia kwamba ataweza kuangamiza baadhi ya watu wakaweza kufariki, na hapo ndipo
sana mengi. Ukisoma ile sura 22 kule inasema kwamba endapo mtu akiwa na mke na akifuma ni mwanamke mwingine tena lazima wote wawili waoane, yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya zini na mwanamke yule mwingine ambaye alikuwa anafanya zini. Na pia ukisoma hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ile 1:22 inazungumzia kwamba na mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Hapo ni Mungu anamwambia Musa kwamba kumoshe wana wa Israeli kuhusiana na torati za Thank you.